tuko hapa kwa ajili ya programu ya watoto ambao katika hii programu mimi niko nasimamia watoto wa miaka kuanzia mitano mpaka sita. Sikuwa na vijana kwa muda mrefu, lakini ukiangalia tunachokifanya kwa hao watoto, hasa tunachokifanya tunaboresha tu katika zile basic ndogo ndogo, wafahamu kwamba mpira sio tu kucheza, mpira pia unapokuwa unacheza kuna kufanya passing, kuna kufanya vitendo vingi vya kimpira. Kwa hiyo asubuhi ya leo tulikuwa tuko tunajaribu kubrush kuelekezana namna ya kufanya passing, receiving, turning. Unajua kwa umri wa hao watoto ndio vitu vinashikika kwa urahisi. Kwa hiyo tunajaribu kusisitiza katika hiyo engo yeze wa enjoy, lakini kila tunapopata muda hata nusu saa au lisali moja tunakuwa tunajaribu kufanya hizo passing, hivyo vitendo vya kimpira, hizo basic ndogo ndogo. Kwa hiyo asubuhi ya leo tulikuwa tunajaribu kukumbushiana namna ya kufanya hivyo vitendo, na wanaelewa na wanavishika, na ukisisitiza zaidi hawasahau, wanavifanya kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukiacha tu kuwa wanakuja kucheza na kuenjoy na kufurahi, lakini tunajaribu kufanya vitendo kama hivyo. Kwa nafikiri kwa wiki hii tutakuwa tunadili na hivyo vitu kuanzia leo, kwa sababu tuna programu hizo za Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa tunajaribu Jumamosi wasisitiza sana kwenye hivyo vitendo zaidi, lakini Jumapili wanapata time kubwa sana ya kufanya nini? Ya kucheza. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kwa wiki hii, siku mbili hizi za weekend ambapo tutakuwa na deal navyo.